Black News. Kundi la wanaume waandamana na kufanya vurugu kubwa hapa nchini wakidai ongezeko la wasichana wengi kuposti meme katika status zao kuliko kuposti vitu vya maana, na hivi ndivyo wanavyodai. Mwandishi wa habari, ni kweli tumechoka. Hatutaki tena waposti meme. Unakuta mtu unamtext asubuhi akujibu, lakini WhatsApp status kaeka meme kibao. Tumechoka. Hatutaki kuposti meme. Ni kama ulivyowasikia, na vile vile tukapata nafasi ya kuongea na mwenyekiti wa wasichana, na yeye ana haya ya kusema. Asante sana mtangazaji. Kipindi hichi cha karantini kimetufanya wasichana wote tujue hatuhitaji tena wanaume katika maisha yetu. Tunachohitaji sisi ni simu nzuri, good internet na package ya meme. Napenda kuwatambulisha katika dunia yetu ya meme. Na huyo mnayemwona hapo ndiyo mtengenezaji wa meme zote. Na huyo mnayemwona hapo pia ndiyo msambazaji wa meme zote. Meme for girls. And meme is your new boyfriend.